Nairobi mtu anaweza ngara ngare vizuri kama mimi na ana ajakula. Naisha Nairobi. Hizi ni dawa. Acha nikuonyeshe. Siwezi kaa hivi kama mjinga na niko Nairobi. Nimengara, tumbo ndo iko na shida inaguruma sijakula. Na watu wako na pesa vizuri tu, watu wameshiba na mapesa huko. Na mimi sina pesa. Nairobi maisha hii ni kwangi fair. No idling, no smoking. Mambo? Poa. Shikamo. Marahaba. Nini? Naitwa Spana. Nimekuwa na shida ya typhoid, hata nimetoka hospitali, hii ni dawa. Pole sana. Wamenitibu, lakini nimeambiwa nikule. Eat fast. Ndio kunywa dawa. Na sina pesa. Umesema ni ugonjwa gani? Typhoid fluid. Oh, kuna kazi yangu fulani baby ilikuwa imekusaidia, imemsukuma vibaya. Na unajua inakuanga shida ya minyoo. So lazima ukule sana utimizie minyoo ndio ukunywe dawa. Sasa unataka kukula nini? Anything tu. Mimi hata ukiniambia nikule pizza siwezi kataa. Acha nione kama niko na something. Hii utabarikiwa sana. Uende ukule ndio ukunywe dawa. Yeah, lazima, it's a must. Barikiwa. Yeah, thank you. Iko sawa? Thank you. Ukule ushibe ukunywe dawa na Mungu atakumbuka yeye. Sawa, amen. Thank you. Kwa hivyo. Nairobi unaishi bila kazi lakini ukule. Si ni kazi? Bongo, akili kichwani. Sasa niendelee na hii biashara inakaa inaweza noga. Shikamoo. Shikamoo mzee, habari? Shikamoo mwanangu. Mimi naitwa Spana. Nimetoka hospitali huko. Hata si unaona niko na dawa hapa. Niko na typhoid. Kuna typhoid. Sasa nimeambiwa eat fast before kukunywa dawa. So nilikuwa mimi sina chochote, nilikuwa naomba tu unisaidie kama naweza kula tu kwa hoteli. Kama unaweza kula? Anything tu. Sibagui wala sitagui. Anything ile uko nayo yoyote tu. Tuende tukiombaomba alafu yenye utapata tunaweza share na wewe, hata mimi niko mbaya. Wajua tofauti yangu na wewe, mimi siombi. Wewe unaomba. Mimi siombi. Yangu ni daktari ameniandikia. Unajua wewe hujaandikiwa na mtu. Vitu zetu ni tofauti. Acha nikusaidie tu chu, unaweza kufa. Una chakula kabisa, uko na taa. Waacha toka kwa mtu. Mzee si utoe? Si utoe yenye uko nayo yote. 50 itatosha. Ongeza na wewe mzee. Sasa 50 nakula nini Nairobi na hii uchumi? Si mingi sema tondo utakula, ukule saa. Sawa. Unaitwa Spana? Haki hata sina nguvu ya kuongea. Asante. Asante. Mimi ni mgonjwa. Kai mgonjwa. Sawa. Nairobi maisha ni kuchanjaruka. Kuchanjaruka Nairobi. Taishi vyema. Habari yako? Mimi naitwa Spana, nimetoka hospitali hapa. Naona nimetoka kutibiwa. Chakula nisaidia na dawa. Kaivu sibondo. Hata sina sauti ya kuongea sana. Nimetoka hospitali natibiwa typhoid, tumbo, shida ya tumbo, typhoid. Sasa unatakaje? Unaweza nisaidia na anything nikule? Na sinaona umeng'ara sana, unaomba. Nimebai madawa, nini zote zikaisha. Unaona hati nimeanza kupatwa na kinini. Nimebai dawa, pesa yote ikaisha. Uko na ngapi unisaidie? Wewe si wala kudanganya? Siwezi kudanganya, mimi siwezi kudanganya. Mbona niketi chini niombe? Ni daktari, hata barua ni vile nimeacha mahali. Nisaidie na anything tu nikule. Mbona sikuamini? Wewe kutoniamini, hiyo ni yako. Bora nimetoka, anything tu. Wacha nikutolee. Sasa unaona nilikuwa tu nai. Mia, asante sana. Mungu akubariki. Sawa, na upone. Tutapatana. Nairobi. Kaa chonjo Nairobi. Ushibe, Kikaa mjinga tu utaishi na mashida. Enda wajinga. Mmoja hapa. Habari yako? Mzuri. Naomba nikusumbue. Unisumbue kwani shida ni? Mimi ni Spana, naitwa Spana. Nimetoka huko kwa hospitali ya Kanjo, niko na shida ya typhoid. Hata madawa ni hizi. Sasa hata nishakunywa hizi mbili na nimeambiwa ni kunyange
kama nimekula nimeshiba. Oh. Nataka kukunywa hizi zingine mbili na sijakula. Unakunywa dawa za ngapi? Saa hii majioni saa hii. Ah, sasa hata niko na maji hapa unaweza kunywanga. Ah, lazima nikule kwanza ndio nikunywe. Umesema ni typhoid. Typhoid. Typhoid aje una vile umedunga hivi na unasema ati hujakula. Unavaje Air Force? Ni vile nimetoka hospitali. Hizi ni guji, ni guji. Hizi ni Dior. Hii ni pesa ngapi? Ona mpaka unadunga mpaka kofia unaangalisha nyuma. Sina kuambia ni hospitali si mimi. Mtu anadunga hivi anaweza kuwa na typhoid. Hata wewe unaweza kuwa mgonjwa. Hapana, ugonjwa tu wagonjwa tunawajua. Hii ni dawa gani kwanza? Hii ni bidu hii. Hii ni bidu hii. Hii ni dawa ya typhoid kweli? Ah, ni mimi nimekunywa hizi zingine. Ah, hii ni bidu. Hebu tuone, tuone. Si umesema una mezanga saa hii? Nimezanga. Shika maji. Shika maji umeze dawa, si ndio hiyo? Shika maji umeze dawa. Acha kuficha hizo dawa, toa. Lakini nitajua, unajua nimeambiwa kunywa na maji ya nini ya duka. Meza dawa ndio hii. Mimi nakusaidia kama msamaria mwema, meza dawa. Eh? Hizi ni bidu nafikiri mimi sijui vile inaka. Acha tu nimeanza. Hii ni wizi unatufanyia, si ndio? Kaa na pesa yako mimi sitaki. Hii ni wizi unatufanyia? Si wizi. Umekuwa ukitembea kwa barabara ukiomba watu pesa. Wa kwanza nimekutana na yeye. Wa kwanza vitu gani na umekataa kumeza dawa? Iko wapi hiyo dawa yenyewe? Dawa si nini nimekupea? Mtu mpaka amevaa saa Louis Vuitton unatuambia tu kuna typhoid. Nimetoka hospitali. Wewe kaa tu na hospitali gani wewe? Dawa yako. Wewe hii wizi yenyewe mnaendelea hapa na hapa. Kuna watu gani hapa?